Nishai. Eh, nambi baba. Nakuona baba. Tunaonana baba. Umewaka. Hatari. Waka. Hatari. Eh bwana, naona uko katika kipindi cha Valentine Day. Unaniambiaje sasa? Sikupenda nao. Unasemaje sasa wanawake wa siku hizi katika kipindi hichi cha mahaba? Mahabati. Sasa yuko na hivi bwana. Hivi bwana Valentine Day ya zamani sasa hivi. Sasa hivi kama itakupopoa. Zamani Valentine Day kwanza naambia sasa hivi watoto nani? Gisi zimejaa. Gisi ziko tip top. Wote ndo nguo nyekundu. Na zamani Valentine Day kama demo anaingia magetoni. Ah! Akitoka hiyo game yake. Demo mpaka tuchemea hivi. Hii watu wapiga kazi kuli kweli. Sasa hivi sasa. Mademo sasa hivi. Wakitoka wana trot. Sasa kuna nini? Nikiona maana mademo si masugu.